So after the COVID came, now watu wakaenda home, so nilikuwa mimi na kii, mimi ndio nabaki na kii na wafungulia wase. Then time watu wamerudi eh. Ndio tukasikia laptop ya church ilipotea. So ujue laptop ya church ikipotea, the first aspect mwenye uko nafungua. Mwenye uko nafungua ni wekesa. So time nataka graduate, like graduation month, security chair officer akanipigia simu akaniambia you have to appear before the security because there's a case imekuwa reported ya church laptop. Na seemingly you may not be graduating. So nikashtuka. Sita graduate tena juu ya laptop ya church na mimi najua nilikuwa nishakilia story. So nikamwambia but we clear case iko kwa files we clear na we wrote. Unaona? Anaenda kwa file anaambia hakuna file. Mimi ndio attend graduation ndio nilikuwa najua naweza kosa kwa list. So nimetegea time wanasoma list. Ndio sasa wanasoma list unategea wana kama jina yako itakuwa. Like tu na roho inapiga unashangaa niko.